Wanaume, nani alisema kitu ni sexy? Ah, kuna kwa na ingine hivi. Wacha hiyo. Kuna ingine, unaka sijui umekata kitunguu hapo, sijui kuna moshi ya stove. Najua hiyo. Unaumanga hivi lipi? Alafu unamka macho. Wewe unakaa mgonjwa bana pozi. Kasura yako ni ngumu ni ngumu. Sasa ukikaza macho itakuwa soft. Wewe ni kuna sura ngumu. Kuna hivi flani ya kukanikaa uko na usingizi na umelewa. Bwana, unakaloge mahogany. Ati sasa sexy boy. Sexy boy gani wewe? Kinyi sasa kuna nyingine ya machiwawa. Ah, mwanamume anaanza kupata ulimi kwa pita bro. Mbe kama ni kienyeji wewe ni kienyeji. Hutai advance. Sura kama ni mbaya itikia. Mimi ni saidikia bwana. Kienyeji wewe, wewe ni kienyeji wewe. Unafaa kujua hivyo. Hakuna haki ya sura nzuri. Mwambie. Ati tutorials za sura poa hakuna. Crocodile.